Kwingineko mtazamaji, vurugu lilizuka kati ya maafisa wa tume ya ardhi na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Lamu wakati wa mkutano kuhusiana na ugavi haramu wa ardhi ya Lamu katika afisi za tume hiyo hapa jijini Nairobi. Mkwamo huo ulianza pale kundi la wakazi hao walipozuiliwa kuzungumza na mwenyekiti wa tume hiyo Mohamed Swazuri. Nicholas Wambua ana habari hiyo. Ni taswira matokeo ya mazungumzo kati ya mwenyekiti wa tume ya ardhi na baadhi ya wakazi wa Lamu katika mkutano uliopangwa kuzungumzia masuala ya ardhi kati ya tume hiyo na wananchi. Na sisi hatutakubali bwana. Afadhali waje watu wa coast waingie wenzetu, sisi tukipata na wengine wapate na wengine wapate. Sisi tupate 80%. Hali hii ilizuka pale watu 10 waliojaribu kuzungumza na mwenyekiti wa tume hiyo walizuiliwa huku wakitupiana maneno na walinzi. Mkutano huu ni kufuatia utafiti wa tume hiyo kuhusiana na ardhi ya ekari nusu milioni iliyomilikiwa na kampuni 22. Tume hii ilipokea maoni ya wananchi baada ya kutembelea ardhi hiyo pamoja na wakazi wa Bagoni, Mokowe na Witu. Ardhi za Lamu ndiyo zimetukuliwa na ranch. Umuhimu wa watu wa Lamu kuwa na ranch ilikuwa ni kwamba tuna wakulima na tuna wanaolea wanyama. Naona pia kwamba chache sana zinafuga wanyama. Hawa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Nyingi hazina wanyama hao wa kufuga. Wakazi hao wanadai kwamba uchunguzi wa tume hiyo sio wa haki, huku wakisema kwamba matokeo yake yamekwisha kutokea kabla ya uchunguzi huo kukamilika. Tume hiyo ilijitetea kwa kusema kwamba inaendelea kupokea maoni ya wananchi kabla ya kutoa uamuzi wa mwisho na kuwasilisha kwa Rais Kenyatta. Wakazi hao sasa wameapa kwenda kotini iwapo tume hiyo itazidi kuingilia masuala ya ardhi hiyo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.